ningeomba Mr. President tuangalie na sisi masuala ambao tukupigia kura. Gharama maisha sasa imekuwa juu sana. Kwa hivyo tunaomba ukichagua kabineti yako ishughulikie maslahi ya mwananchi wa maisha chini. Kwa hivyo tunaomba utufanyie kile ambacho ulituahidi. Mafuta inanyonga sana, maana hata biria wengine hawataka kulipa hata kuongeza, wanapenda kulipa hiyo 50-50 tu. Sasa maisha nao wanasema yamewakandamiza zaidi. Tegemea kuwa rais atatusikia ombi letu, ndio hivyo akafanya kitu cha kwanza. Lakini tumeshangaa jana mafuta yamepanda tu hivyo. Na sisi ni wengi tumeajiriwa. Tunataka kila siku bosi ataka 300 yake. Haya mafuta ndio yamepanda. Utaweka mafuta utalipa bosi au utajilipa pia wewe. Mimi ningeomba tu serikali ya hasila kama sisi hasila wenyewe bosi tupunguzie mafuta bana. Sisi tunaumia sana wananchi wa chini. Tunaumia sana tu. Hasa kama si watu wa bodaboda hasa na hiyo mafuta hiyo basi ndio swala muhimu sana. Mafuta hawezi kushuka. Hilo ndio ombi langu kama sisi wa bodaboda wa Malindi ambao tunaona hapa. Wengi wao hatuna pikipiki, tumeajiriwa, unafanya boda, unapata shilingi 300, ukipeleka mwenyewe 200, hiyo ngo tayari ni 200. Utafanya nini? Shule, watoto watakusoma na bibi na watoto. Kwa hivyo mheshimiwa Ruto, William Ruto, tafadhali ututeremshie bei za bidhaa.